Katika video hii tutajifunza ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuplace picha kwenye maandishi kama hivi ndani ya Adobe Photoshop. Naitwa Joel. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha unafanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata mafunzo zaidi ya masuala ya graphics design. Tutaanza moja kwa moja video yetu kwa sababu video yetu ni fupi sana. So tutakuja kwenye file, tutasema new, kutengeneza new file, tutatengeneza 1080 1920 kwa 1080. Pimo vingine nitaacha hivyo hivyo, kisha nitasema create. So nitapata canvas kama hii, kisha nitakuja kwenye text, nitatype maneno yangu ambayo nataka, kwa nitatype flower. Kama hivi. Hakikisha unachagua font ambayo ina height au iko na nani pana kama hii unavyoiona, ili ukiweka maandishi yako, ukiweka picha yako iweze kuonekana vizuri. So mimi nitatumia font hii, kisha baada ya hapo nitasema okay. Nitakuja file, nitasema place linked, nitachagua picha ambayo nataka kuiweka, nitaklik afu nitasema place. So picha itakuja kama hivi, nitaiscale picha yangu kidogo, kisha nitaiplace kama hivi. Baada hapo nitasema okay. Nitakuja kwenye upande wa layer, nitaiselect picha ikiwa selected, nita right click afu nitasema create clipping mask. Unaweza kuona maandishi yameweza kuwa clipped mask kwenye picha imeweza kuwa clipped mask kwenye maandishi. So unaweza kuona kuna space huku imebaki. Kwa nitakachofanya nita control J au nita copy. Baada ya kucopy nitaisogeza hivi hii picha. Baada ya hapo nitakuja kwenye edit, transform, nitasema flip horizontal, kwa picha itageuka kama hivi. Baada ya hapo nita right click afu nita clip mask pia hiyo picha. So nitasogeza kidogo kama hivi. Kwa unaweza kuona squeeze kidogo upande wa kushoto na kuwa kama hivi. So baada hapo unaweza kuona namna gani imeweza kuonekana, lakini nitakuja kwenye maandishi kwenye flower, nitasema fx, nitasema stroke ili niweze kuongeza stroke kidogo iwe na punch au iweze kuonekana zaidi. Kwa nikija kwenye stroke hapa nita click au nita select stroke. Baada ya kuselect stroke kama hivi nitakuja kwenye size hapa, nitaweza nikaweka hata 6 labda. Alafu nitachagua color moja wapo kati ya hizi rangi zilizopo kwenye ua au hiyo picha yangu. So baada ya hapo nitasema okay. Naweza nikaongeza hata nikaweka 8 kidogo ili iweze kuonekana zaidi. Kisha nitakuja huko nitasema okay. Kwa hiyo boom, unaweza kuona picha ilivyoweza kupendeza ikiwa ina maandishi ndani yake na inaweza kuwa na muonekano kama huu. So hii ni technique ambayo unaweza kutumia wewe katika kutengeneza poster zako au artwork yoyote ya graphics design unapofanya shughuli zako ndani ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo ni tips ambayo niliona leo niweze kukupa. Usahau kusubscribe, kulike pamoja na kuacha maoni yako hapo ili tuweze kushare pamoja. Lakini nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia jina la Joe Media Group. See you next time.